Leo mimi nitaanza na swali. Kitu gani katika uhai wetu ndo maisha ndo muhimu kuliko kila kitu? Maji. Naam. Kama hakuna maji hakuna uhai. Binadamu, wanyama na miti yote hayawezi kuishi bila ya maji. Mili yetu ile body weight 60% ni maji. Hino NASA, sino NASA yetu ya kina Raila Odinga. NASA hawa National Aeronautics and Space Administration, hino ya Amerika, hino iliundwa 1958. Wakitaka kujua katika planets zengine kuna maisha, kitu cha kwanza uangalia nini? Maji. Wakienda wakiona kama kuna maji, basi wajua kule kuna life. Sasa zile statistics. Duniani 1.8 billion watu hawana access to clean drinking water. Maana maji wanayotumia kunywa ama kufanya vitu vingine ni maji machafu. United Nations katika zile Millennium Goals walisema ni it's a human right, kila binadamu kuwa na access to clean drinking water. Manake ni haki ya binadamu, ile ni haki ya kila binadamu kuwa na uwezo wa kunywa na maji maswafi. Sasa kila mwaka watu karibu 800,000 wanakufa kwa sababu ya sababu zinazotoka na maji machafu. Na pia kila mwaka watoto 300,000 ambao watoto ni chini ya miaka 5 wanakufa kwa sababu ya maji, sababu zinazotokana na maji machafu. Katika maji machafu ndio hutoka ya migonjwa ya kama ya kuharisha, ya kama dysentery, cholera, typhoid, hepatitis A, polio, cholera. Na pia katika maji ndio mbu. Jana tulisema mbu duniani wako species karibu 1,000. Hao ndo wanaojulikana. Hawa mbu ndio huzaana katika maji. Pia hata jana mmoja aliuliza kama mbu wanaweza kuzaana kwenye kuwa kwenye usafi. Naam, mbu wanaweza pia kuzaana kwenye maji maswafi. Kwa hivyo hawa mbu ambao wanaoleta migonjwa kama malaria, dengu, wote wanazaana kwenye maji. Sasa umuhimu wa maji. Maji inasaidia nini? Kitu cha kwanza, inasaidia sisi kuondoa kiu. Kitu cha pili, inafanya hizi tissues za ndani moist. Moist manake siko na maji maji, unyevu, zinakuwa unyevu. Sisi kidogo tu macho ama mdomo ama pua ikiwa dry, ikiwa kavu, unasikiaje? Na pia hivyo hivyo hizi tissues za ndani zikiwa hazina maji pia unasikia hivyo. Maji pia ina protect spinal cord. Maji pia ni kama lubricant, mafuta ama cushion, kama mto kwa hizi joints. Manake ingelikuwa hakuna maji, ingelikuwa hizi joints zinajipiga piga mara moja, kuumia, kuvunjika. Na maji inasaidia kutoa uchafu mwilini. Manake figo, matumbo, maini yote inatumia maji kutoa ile uchafu, kama vile mikojo, choo, tunavyoona. Na maji inasaidia katika digestion. Ukishakula chakula, ile ikishakuwa broken down chakula na hizi enzymes zikawa ndogo, sasa maji inatumia, zinachukua zile nutrients, zinapeleka kwa tissue tofauti tofauti
kwenye mwili. Ziko faida nyingi na pia faida za nyumbani. Tunatumia maji kuoga, kufua, kuosha vyombo, kutawadha. Magarden yetu tunatumia maji kwenye tunatumia maji. Mafactory lazima wawe na maji. Sasa kitu gani na control ino maji? Sisi kunywa maji. Kwenye bongo kuna part moja inaitwa hypothalamus. Hiyo ndio ina control, ni part ndogo lakini ina control mambo mingi. Jana pia tulisema ina control mambo ya kulala, ina control mambo ya temperature ya mwili, ina control mambo ya kunywa. Walifanya experiments mbili. Experiment ya kwanza wali stimulate ile hypothalamus kwenye mbuzi. Walichukua mbuzi waka stimulate ino part ya bongo ino hypothalamus. Wale mbuzi walipokuwa wale mbuzi wakawacha kila kitu wanaofanya, mbio wakakimbilia kwenye maji. Na experiment ya pili walifanya kwenye panya. Walizi kama walizi block na kuiharibu ile hypothalamus. Panya hao waliwacha kunywa maji mpaka manake paka walikufa. Manake wakawa hawataki tena kunywa maji. Asa kiwango gani cha maji cha tosha? Sisi tunasema kama glasi 8 kwa siku. Na ni muhimu watu wanwe maji wasingoje kusikia kiu. Manake ukisikia kiu inamaanisha mwili wako already uko dehydrated. Already mwili manake una upungufu wa maji. Taka watu wajifundishe wakiamka kichakanza wanwe maji. Manake wajipange wanwe kwa siku manake masaa 24 wanywe at least glasi 8. Na ile maji pia kwa nini nasema watu asubuhi kitu cha kwanza wanywe maji? Kwa sababu ile ukilala usiku ukivuta pumzi, ukitoka jasho, yote maji yanatoka mwilini. Na usiku wa mwili unafanya kazi sana, maji yanapungua. Kwa hivyo ukiinuka ukinywa maji kitu cha kwanza inasaidia kurudisha ile maji uliloluzu usingizini. Pia ina flush ile system, inaongeza ile rate ya metabolism. Ina kwa ufupi maji ina faida nyingi, hata inasaidia kukonda mtu ku lose weight. Na kama stokosa labda wa Sharifu utatuambia, Mtume pia sallallahu alaihi wasallam nasikia kitu cha kwanza alikuwa akiamka akinywa maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kitu cha kwanza alikuwa akinywa maji. Na pia ukitaka kujua kama unakunywa maji ya kutosha ama yasipotosha, utaangalia kwenye mikojo yako. Kama mikojo yako light, rangi yake ni light, unajua we kidogo uko sawa. Lakini kama unakojoa mikojo yako yako dark, ujue una upungufu wa maji. Kwa hivyo ni muhimu tuloona hino maji watu, hata watoto wakiwa wanakunywa maji ya kutosha, hata mabongo yao yatafunguka zaidi. Manake lile bongo wenyewe 73% ya lile bongo ni maji. Kwa hivyo inshallah tutajaribu tunwe zaidi kuliko tunavyokunywa. Na Mombasa, kitu nchi zetu za joto kama Mombasa, sababu kubwa ya watu kupata ile kidney stones, mawe katika figo, ni kwa sababu watu hawanywi maji ya kutosha. Okay, kama kuna maswali.